cha Pastor Ezekiel naona kwa TV. Lakini kitu ambacho niliudhao pia ati unaona mwanamke ameenda na bibi yake pale wameanza kuanzia usichana wao wakaoana wakazaa watoto. Alafu baadaye unaenda pale kanisani alafu anakuambia usi bwanako. Wewe niambie, hiyo ni haki kweli? Na mtu umeishi naye mkazania watoto wote mpaka mkaja mkazeeka alafu yakwambia usi bwanako. Yeye alikuwa yeye afikiria mbio akiambia usi bwanako. Lakini mimi katika maoni yangu nilisema ndakwenda kwa hiyo kanisa yake. Akiniambia ati yule si bwanangu, naambia wewe ndio utakuwa kwa bwanangu. Bibi yako pia mtafutie bwanake. Hiyo ndio kitu nilisema. Sasa ningoje huko mavuni lemba nitakuja. Akija kuni tena na bwanangu alafu anambia usi bwanangu. Hapo namtegea. Naambia sasa wewe ndio bwanangu. Huyu bibi yako pia ana bwana. Mtafutie bwanake pia aenda kaolewe pia yeye. Umeelewa? Sasa yeye amevunja ndoa za watu wengi. Eh? Huyu Pastor Ezekiel. Amevunja ndoa za watu wengi. Kuna mama alikuja, mama alienda kanisani kwake na bwanake, eh? Wameza mtoga mmoja. Yule alipopewa Pastor Ezekiel alimwambia, "Huyu si bwanako, huyu si nyota yako. Huyu ashaitoa mimba." Na ni kweli ama ni kweli? Bibi akatikia, "Eh." Unajua baada hapo bwana alimnyang'anya bibi yake ufunguo. Akamwambia wewe si bibi yangu, wakaachana. Walivyoachana, huyo bwana naye alikuwa na pesa zake. Pesa zikaanza kuteremka tu. Pesa zikaanza kushuka. Pesa zilishuka mpaka saini boda. Mwanamume mwenyewe. Yule mwanamke aliyemwacha, Mungu alimbariki akaenda akapata mwanamume afanya kazi. Ipizaidi Mungu akamuinua polepole tu, akawa yauza pesa. Baada ya kuuza pesa yangu kwa tajiri at least kidogo yuko na ule. Lakini yule mwingine alimwambia yule si bibi yako, akamwacha. Alifilisika mbuk mpaka saini boda. Haa, kitu kama wewe utaongea nini? Sana man. Hii ni baadhi ya maoni. Kuna wenye wanasema Pastor Ezekiel pale amekuwa na shida. Yes. Napala kwa makanisa ni wanawake peke yake wanapeleka shida. Si wajua kwa sababu wanawake ni wadhaifu ama ujui. Wajua wanawake mwanamke malaika mwanamke na huruma. Huruma wewe utendaje mwambia mpasta siri ya bibi yako ya bwanako. Ya bwanako. Sasa sisi wanawake ndio bwana tukaambia sisi mlitoa mbavu yenu mmoja mkatupatia sisi. Ni mbavu moja ile ile ujinga mlitoa kwenye ndio mkatupatia sisi tukawajika. Sisi wanawake. Hapana. Hiyo ni upumbavu ndio maana malala nje. Acha msikie. Songeje. Hiyo ndo maana kwa sababu ile ujinga wenu ndio mwendambia yule mtu jamaa siri yenu ndio awambia kesho kijana bwanako akwambia una ndoa. Si ndio hivyo? Wewe utendaje na bwanako mbebe umpeleke kwa pasta enda kamuombe. Mimi siwezi. Kwa nini amwezi piga magoti nyinyi wote wawili muombe? Bana hamna mdomo. Eh. Ya kuombana hamna mdomo. Mungu ni yule yule mmoja tu piga magoti na nyumba yako ukiomba Mungu atakusaidia. Mimi unasemanga mimi si bubu naweza kuongea. Yaani kila kitu nataka kuomba Mwenyezi Mungu nitaomba atanipatia. Lakini siwezi kuna kwa yule pasta aniombea. Afadhali hata kama nikufa atanikufe. Lakini pasa hizi kuna kuniombea ati. Kwa sababu pasa iko biashara hiyo atakaa hela atakwambia ati fungu la 10. Fungu la 10 kuna pesa ambao watu watakwambia 20,000 10,000. Wewe mwenyewe unalanjana ndani ya nyumba, wampelekea pasta pesa. Alafu baadaye itakuwaje? Sio yeye ndio kuwaziri kwa tajiri. Ndio maana unasikia, wana zile pesa pasa Ezekiel wazichukua, zile pesa wazichukua ati aenda kupata maskini. Yale pesa amedondoa kwa hao wengine wafuasi wake, alafu wapelekea wapi? Ndio abarikiwe. Chati pesa yake mfukoni, amefanya kazi akapata zile pesa. Ama watu mwanatu pesa yuarushiwa tu juu. Yuarushiwa tu. Zatoka wapi hizo pesa? Hizo pesa ni wale ambao amewadhulumu, alafu zinaenda kwa maskini. Kwa hivyo si jasho lake ile. Sasa wanampelekea wenyewe, si kudhulumu wala nini? Ati? Si mtu wanampelekea mwenyewe labda sadaka. Mbona mimi simpelekei? Nakuulizia swali. Kwa sababu huna. Kwa sababu yani acha sisi na ukishiriki tu kanisa tu, ba ukiingia tu pale ndani ile maji kushurushiwa tu basi imekuconvince akili yako. Ndio nakwambia kitu kama hiyo. Mbona mtu wewe ushaenda kwenda huko? Ah mimi siye kwenda tena kufanya nini mimi najua kujiombea. Hata mimi najua kujiombea. Na maana namwambia huyu wala mbona ile siku ya kwanza ukanyagalia kanisa basi kwisha. Kwa ukijua kitu kama hiyo utakuwa ni kama kondoo. Esta angalia mtambo hapo. Hata kupigia simu uenda mbio. Hata utaku kuna wengine pia walicha mbwana zao na nyumba kwa sababu ya Pastor Ezekiel. Uongo kama kweli. Unaenda kwa Pastor Ezekiel kule. Unachama nyumba zao kwa sababu ya Pastor Ezekiel. Unachama nyumba kwa sababu ya Pastor Ezekiel. Wakafunja nyumba zao. Umeelewa? Kwa sababu wengine kwenda kulala kule. Kama juzi alivyokuwa ameachiliwa, si niliona Nairobi kwa Facebook uliona? Ati Pastor Ezekiel tupatie nyota zetu. Kwani yeye ni Mungu? Ati Pastor Ezekiel tupatie nyota zetu. Kwani ana nyota za watu? Eh? Ninyi mwaamini huyo pastor sana. Mimi wakati nilipofu